kikwe na kushobokea. Asante kwa shobo. Mwanao. Ndiyo. Alichonifanyia kikweli sijapenda. Kwanza kabisa ni kaka yako. Kaja juzi kamchukua mke wangu. Kaniambia anakuja naye kwako. Leo ni siku hiyo ya tatu. Nalala peke yangu hivi mimi najisikiaje mimi kama mtoto wa kiume? Kaka. Wacha shamba wewe mama mko shamba nini? Mimi nimezaliwa Simba Queen. Nimezaliwa Singogelo mimi. Yaani umezaliwa peke yako? Peke yangu na ndio maana nimezaa mtoto huyo mmoja peke yangu. Kweli? Ba kaka yangu gani kwa mfano? Anaitwa nani? Kaniambia huyu ni mjomba bure, kanitambulisha. Mama ni mjomba bure? Kama sikosei. Wewe sasa mjomba wake wewe lazo kaka yangu huyo buzi lake la kitambo. Hayo. Mwambie sijapenda. Mwali. Nimeipenda hiyo. Nasikia uko na mjomba bure. Alafu na sasa hivi jitahidi upate hata tofali ya 3 na umiliki stio mwanangu mwili mkubwa huo sio wa kupanda panda daradara mama kumbe wa ovyo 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 alikuwa fatake sio mingi nisikia vibaya.